Na kuna kitu kingine mama lao, nataka nishauri baadhi ya wakina mama wale ambao wako kwenye ndoa. Ndugu zangu, ukiwa kwenye ndoa mume wako akawa amekuchiti na umepata habari, ushahidi, sababu habari za kuambiwa sio za ukweli. Habari za ukweli ni zile umejionea wewe mwenyewe yourself. Sio watu wamekwambia, sababu sio kila mtu anapenda ndoa yako. Ndugu yangu, mtoto wangu wa kike, dada yangu, mdogo wangu, mkubwa wangu, usichukui maamuzi kuona mume wako amekusaliti na wewe ukaenda kumchiti. Aibu ya mwanamke na mwanaume ni tofauti. Aibu ya mwanamke ni kubwa sana kuliko ya mwanaume. Sababu mwanamke unaweza ukasema acha nikazini nikajilipize ubaya wa mume wangu, ukaleta mtoto wa nje kwenye ndoa. Na mjue siku ya kiyama ni adhabu kali sana. Ushauri wa mama lao ni nini? Jiheshimu tu, kuwa na subra, mvumilie mume wako, malipo ni hapa hapa akhera hisabu. Mushtakie Mwenyezi Mungu, mlilie Mungu, sababu Mungu ndo hakimu. Kama unajua ungali unaipenda ndoa yako na unampenda mume wako, usilipizi kisasi, sababu hicho sio kisasi, bali utapata dhambi. Kwanza kuzini, wewe ni mke wa mtu. Kaburi ya mwendi kaburi moja na mume wako. Mume wako ana kaburi yake na wewe una kaburi yako. Sasa kwa hiyo kama unapenda nafsi yako na unamuokopa Mungu, kina mama acheni kujilipiza kwenye ndoa. Kuna watu nakuta ni wazinifu sana, ukimuuliza mbona uko mzinifu kwa kwenye ndoa? Anajilipiza, mume wangu mwenyewe anachiti. Hawezi kushindana na mwanaume. Ndugu zangu, wanaume waliruhusiwa kuoa mwanamke zaidi ya mmoja kwa wale waadilifu. Sasa si wanawake tumeruhusiwa kuolewa na wanaume wawili? Hairuhusiwi. Sasa kwa hiyo ukiwa unampenda mume wako, tulia kwenye ndoa yako, vumilia, subra. Ndugu zangu, subra ina malipo. Kama ungali hai, kama hujafariki, wakati wote Mwenyezi Mungu atakushushia kheri.